Hamjambo wanafunzi wa gredi ya tatu, karibu katika somo letu la Kiswahili. Na leo tunaenda kujifunza msamiati, sarufi, na mada yetu ni msamiati. Na leo msamiati ambao tunaenda kujifunza ni msamiati wa shuleni. Leo tunaenda kujifunza kuhusu msamiati wa shuleni. Kwa hivyo tukiwa shuleni tuko na vitu kadhaa ambavyo huwa tunaona na watu kadhaa ambao huwa tunaona shuleni, na ni muhimu sana tujue maana au ni nini baadhi ya vitu ambavyo tunaona shuleni vinamaanisha. Kwa hivyo msamiati wa shuleni ni maneno ambayo yanatumika wakati watu wako shuleni. Neno la kwanza ambalo ningependa tujifunze leo, au msamiati wa kwanza ambao ningependa tujifunze leo, ni bweni. Bweni. Huo ndio msamiati wetu wa kwanza. Na wanafunzi, bweni ni nini? Bweni ni mahali ambapo wanafunzi hulala. Kwa mfano, tuko na aina mbili za shule. Kuna shule za kutwa, that is day school, na tuko na shule za bweni. Shule za bweni ni shule ambazo wanafunzi hulala huko, boarding school. Kwa hivyo mahali ambapo, chumba ambacho kimetengwa kwa minajili ya wanafunzi kulala, haswa wakati wa usiku, huitwa bweni. Bweni ni chumba maalum ambacho wanafunzi kulala wakati wa usiku. Chumba ambacho wanafunzi kulala wakati wa usiku. Kwa hivyo shule yetu, shule ya msingi ya Ryan, haina bweni. Kwa nini? Kwa sababu wanafunzi wetu wote hulala kwao nyumbani. Kwa hivyo nyinyi wa mnalala nyumbani, nyinyi wa mlali shuleni. Lakini ukienda shule ambayo wanafunzi wanalala huko, chumba ambacho wametengewa ili wawe wakilala, tunakiita bweni. Msamiati wa pili ni karo. Msamiati wetu wa pili ni karo, au neno la pili ni karo. Karo ni nini? Karo ni malipo ambayo watu hulipa ili wasome. Malipo ambayo tunalipa shuleni kwa minajili ya kusoma tunaita karo. Pesa ambazo wazazi hulipa shuleni ili watoto wasome, hiyo pesa ndio tunaita karo. Kila mwisho wa mwezi mkiwa shuleni, wanafunzi huwa mnatumwa nyumbani, wengine wenu huwa mnatumwa nyumbani, wengine mama analeta pesa shule ama baba analeta pesa shule. Kwa hivyo hiyo pesa ambayo huwa unalipa mwisho wa mwezi au wakati shule zinafunguliwa, hiyo pesa ndio tunaita karo. Karo ni pesa ambayo hulipwa ili watoto wasome shuleni. Kwa hivyo huo ndio msamiati wetu wa pili. Msamiati wa tatu ni darasa. Darasa. Darasa ni nini? Darasa ni chumba maalum ambacho masomo hufanyika. Chumba ambacho watoto husomea huitwa darasa. Darasa ni chumba maalum ambacho wanafunzi husomea. Jengo au chumba ambacho wanafunzi husomea tunaita darasa. Ni chumba ambacho wanafunzi husomea shuleni. Msamiati wetu wa nne ni bawabu. Bawabu. Bawabu naye ni nini au ni nani? Bawabu ni yule mtu anayelinda shule. Mtu anayelinda shule tunamuita bawabu. In English we call him watchman. Watchman. Mtu ambaye anapeana usalama. Kazi yake ni kulinda shule, tunamuita bawabu. Bawabu ni mtu ambaye hulinda shule. Kwa hivyo ndio msamiati wetu wa nne. Msamiati wetu wa tano. Msamiati wetu wa tano ni bwalo. Bwalo.
wanafunzi sema bwalo. Bwalo ni nini? Bwalo ni chumba maalum. Chumba maalum shuleni ambapo wanafunzi hukulia chakula. Mahali ambapo wanafunzi hulia chakula chao huitwa bwalo. Bwalo ni sehemu maalum, chumba maalum ambacho kimetengwa shuleni ili wanafunzi wakulie humo. Kwa hivyo mahali ambapo wanafunzi hukulia chakula panaitwa bwalo. Na msamiati wetu wa mwisho, msamiati wetu wa mwisho ni gwaride. Msamiati wetu wa mwisho ni gwaride. Gwaride nayo ni nini? Gwaride ni pahali ambapo wanafunzi husimama ili kupewa matangazo shuleni. Mahali ambapo wanafunzi husimama kupewa matangazo shuleni panaitwa gwaride. In English, we call it assembly. Gwaride ni mahali ambapo wanafunzi husimama ili kupokea matangazo wakati wakiwa shuleni. Na gwaride huwa sana sana siku ya Jumatatu na siku ya Ijumaa. Kwa hivyo hizo ndo siku ambazo wanafunzi husimama kwenye gwaride. Kwa hivyo somo letu linaishia hapo. Somo letu linaishia hapo. Na leo wanafunzi tulikuwa tunajifunza msamiati wa shuleni. Na msamiati wetu wa kwanza, msamiati wetu wa kwanza ulikuwa bweni. Msamiati wa pili ulikuwa karo. Msamiati wa pili ulikuwa karo. Alafu msamiati wetu wa tatu ulikuwa darasa. Msamiati wa nne ulikuwa bawabu. Msamiati wa tano bwalo. Na msamiati wetu wa mwisho wa sita ulikuwa gwaride. Natumai umejua maana ya hayo maneno yote na unaweza ukayatumia katika mazungumzo yako. Huo ndio mwisho wa somo letu. Na kabla sijawaaga, tuna zoezi hapa, na ili zoezi nataka mlijaribu katika madaftari yenu. Jaribu haya mazoezi katika madaftari yenu. Kwa hivyo niko na maswali mangapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nina maswali masita. Hayo maswali yote nataka mjaribu katika madaftari yenu. Kisha maliza upige picha alafu utume ili niweze kuangalia. Andika maswali yote, ujaze mapengo, kisha maliza utume hiyo kazi ili iweze kusaishwa. Huo ndio mwisho wa somo letu. Hadi juma lijalo, nawatakieni wakati mwema na usiku.